kuri yongi Oreo na kanina kimya tokete no kurugamire No ka Arubisa Ene ogu Ngumanda igana mwende Nimwete kiyogwe Ate ngumanda igana ndoi Ate na nyina wanduro mendandoi Nyina wanduro mendandoi Ndembea Hallelujah Oyo ne nyina Wee nukitike kwe vida Nyenda kakeo waka kitambata chef Nimwona Alia Yeta wale si Nateta tawa kundi Karohe Bwana Yesu asifiwe. Amen. Marito nitawa Miriam Murangi, ni mbikete embu, na ni anti wa Bundi. Thank you. Wow. Kaluhe. Nega. Nigdu kai mwino gutana mbio guni ki please. Mwino gutana angi kurungu na rabota kutaria wegati, ni mbikete embu na ndetata wa Bundi. Mama ma mukabora rube ate ta. Rube ni ruboro wega. Okay. Toka hapo sasa. Tunaenda moja kwa moja. Tunaenda moja kwa moja kwa cousins. Haraka sana. Cousins. Hey. In bwana. Yes. No dikona ma cousins magotete magoka. Ndio hapa cousins. Dagu daida. Maka imationekaga. Ona mutigatina mukiyo muno ma cousins. Kuchani pole pole tu. DJ Mark Tony, tahu dia? Wicara yuk kira laga. Kadeh kali mau dunia tidak, kadeh. Nyalah nak gopok kue nado. Kali je huru. Asyik ni makasins. Nariu, kita zawapi. Unau nai sokasins suatu anairo, suatu ahuku. Si suatu. Mote kati dia tu mukiu kati, ati aduah ya ati nyona kati, ruka ati kebai, ruka siwa kebai, sisi nuatu aku toka Nairobi. Ati uga sokong kau kati, mama isi ati siwa ada ati si mete aku kong, kini aku duri apa na, sisi nuatu aku toka wapi, munaski a ibo. Neka ada mukti aku kong mukia lagi amane noyenyu, ati watu watu walikuwa najiito wa Nairobi, sisi watu nuatu wapi, ata mukituwa na ibi. Sisi ni watu wa Nairobi. Ona anginya daktari wa ng'ombe magondu anajua hivyo. Thank you. Sisi ni watu wa wapi? Wa Nairobi. Kutaanzia hapa. Oretwa tu. Ndio wa time. Time oretwa. Bwana asifiwe. Amen. Najeta kwa kadhirini. Thank you. Kana mama Breda. Wundi is my first cousin. Thank you. Kala he. Osiogi. Haya, wangi anginya ada kemani? Oya, kile ni David. Muga. Mimi ni first cousin ya Edward. Thank you. Kalo he? Mjambo. Mjambo sana. Mtu kwa karithi, food is my cousin and a brother too. In fact, more than a brother. Ah, thank you. More than a brother, niyo moko baga abia. Mbuga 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 more than a brother, niyo moko baga ya kido. Osi oge? Mwuri yega. Nyega. Food is my cousin. No, no, tita duwa ake. Aya, nani ya pwari ya gezo uko? Ha, thank you. Naito Purity, Mama Brian. Kai bawa wai kan diri, bawa wayo. Kai, mudah dan ini ulateng ya. Mata ni agosoh. Amin. Amal itu oleh Jennifer moyo, kazini Edwin, karena Mama Vincent. Hah, mas macam ni nak kau ni tanda. Hah, apa ya nak he? Amal itu dia terbaru kas keraja, kazini Abudi. Thank you, kalau he? Oh siogi. Mata ni agosoh. Amin. Amal itu anjir terbaru si Wanjiro, Abudi ni kazini. Kamen kamakaruhe Bwana sifiwe. Amen. Jita waere ni mudoni wa Lucas Karanja niwe kasi ni Abudi. Thank you. Ha, niko. Sasa kutoka hapo tunaendelea kumalizia. Basi akihenye henya. My nephew na my niece. Ai, anakimaka kame. Na my niece. Kama my nephew na my niece ni watoto wadogo sana. Watu wa Nairobi hoye. Hoye. Watu wa Nairobi hoye. Sasa tunataka kuwelcome marafiki wetu, friends. Wasimame tu wakiwa huko. Mtu wetu na mbarikiwe. Thank you. Eka yongo. Ukamai. Thank you. Wasione wa rata. Afa mireno. Oh yes. Ni rata la dime. Sigo aha.
Anikyo wete kete na kaodo dada dada na ole. Dwe kwele kwa. Like that one. Like this one. Wendo ya katuwa na mienaere. Hali ya moto wetu edu amtile weto. Osi yoyote kwa. Mwa mai. We wakani zori kwa. Pasanya huko. Ah, mwende weto. Tile ya tawafi wanio. Wa? Oka. DJ. Oka. Oka. No kira na ni dama ni aoria ni bona we. Yeto ka kuri ni yeto. Apo la ka DJ. Ine. Ne mutu ni kuyo kiri ni la kinya na etiket. Tere ni kiyo kia do. Ah, kude. Ahai, amai mo he. Ahai. Ha. Ne mu kiyo wale poro wauga. On one and two. DJ Macton. Kude. Oka. Oka. Hey hey. Lau gato doan ne nita kaka, ato ado he haora ado haneki, tau ga. Kuri di kan awa ina keti kuri di kan naga nane kau dia kamu duriya naki itu kaide kaya mula di me, namu ekeu ya kalu. Hena alata, lalu tana apa kui kira hari alata, hemo dumuta nona. Introduction itu siapa tu mereka nuta nona ka? Oh. Jina wafu di no? Hadi mboka hivye. Hana mama siluhu. Wene kia mea nuwa makobitha ya bila ginyadha nya. Haya. Hidania. Oka vava. Witu vava ni vava. Kwa na Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Ni mpono kuje sonu mwanda na menyelete. Nini mamu avundi, ura munini kwe mama fudi. Thank you. Kalo he? Nako jikia pindo ki huru toki umeji. Nako jikia? Ah, mo nye. Nekwe kate. Haya, leu oka edu. Oka haha. Na te heru waka suka. Doke. He, introduction. Ine hatu kukeka. Introduction ni oze tuwe kare. He, na motu mwona aga. Eh. Oh. Eh, iwa kate koji kate jaga dikaga musala. Nani no guga. Nehaku eko duwe mutu niyo haku, waa etia nehaku. Haa. He mutu mwaka introduction niyo. Oh. Siko no. Mutu ula tuwe katia. Apoge ila niye. Usoke otuwele, ula ikuwate ya, notia kondola ula nuwala deha. Keo ni, ina tenso, keo ni, kanya mwaka ila niya. Uwe mutuwe siyo mwudu. Ambali zanyi. Suri sami. Tamu ke ili ya. Where you got ya? Attention. Oh, right there. And there I go. Aya. Meredi. Muti heka ni mada. Meredi. Heka tapa ya. Ma nyit. Ayo programu. Tika kodola ur. Nyo na nyit. Dikwe da kwa. Neka gada pakireko. No ne mo heta gyo na inyo. Muto hita gya atimi ya. Na hito ya hare. Tufatu ya ko hita ga pesa na. Tukatuka ya boli na kui. Mo chauta kule. Haa, lehe katapa ya. No menye mudu era olewe kaka mudu zino nani no geko. Nani yuto lete haa. Lehe mudu hekake na katapa ya.